Makere timu yenkoyo ya Junior Starlets secondary atakuyariga ni asama ameranio a World Cup ya baba solinse miaka 15 nebere niko mokosolia Marion Serenge anyareko baga kulire yogo cheo kolebu ya asichiwa soli echo elio kulige libaga waseko kini ya libaga ase klabu ekio asenselia ya buraya asendoto ya ya sigekam Serenge nigaro ya mobo baga solia wali ya barachi kobeka Ekambi mense ya Spain iliwe somi ya mange igorue nkoyeyo maiga yogo kolebu ya asichiko soli chia chapa dimba. Tunenda tuku participate, tunenda compete so that tufike finals. Ndiyo, hapo ndiyo many scouts watakuwa na itakuwa easy for us to be scouted. Na mimi aim yangu ni nikifika huko ni play to my part. So yes, they are going for the under 17 championships, but that's not the end. We will be kicking off season 5 of Chapadimba very soon. And to add to that, for those who are winners in the last season, they will be going to Barcelona in the month of October for the football camp.